Kwa wale ambao wanatambua Ann Mwangangi, huyu ni mwanamke mrembo sana ambaye anafanya pale kwa mochari. Anaitwa Mortician. Huyu ni mwanamke ambaye kazi yake ni kuosha maiti. Anafanya kazi safi kuhakikisha kwamba maiti inazidi kuoshwa na kuzidi kuwa safi, na ana prepare kama vile tu other men asasa ambao wanafanya kwenye mochari huwa wanafanya. Ann Mwangangi, kwa kweli kuna allegations ambazo zimekuwa zikizidi kuvuma sana kwenye mtandao, ati kwamba yeye na Baba T ni lovers. Tumekuwa tukiona kwamba mtandao umekuwa ukizidi kuwaka moto sasa tangu tu Chira aweze kufariki na mazishi ya Chira, na hata tu sasa hivi tunavyozungumza bado mtandao unazidi kujiuliza maswali ikiwa Baba T na Ann Mwangangi ni watu wa moja. Watu hawa wanashare nini common? Wanashare mapenzi, ni lovers, ama tu ni mchezo wa mtandao? Maana ukitazama kwenye picha hii ambayo nimeweza kusambaza hapo, mpenzi mtazamaji, ni picha ambayo tunaona rasmi Ann Mwangangi pamoja na Baba Talisha wakiwa pamoja. Ni picha ambayo kwa kweli imezidi kuacha wana mtandao pamoja na fans wake Baba T pamoja na Ann waweze kutoa maneno kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba hawa watu wawili wana date, waache kuweza kudanganya wa Kenya. Kama unavyofahamu kwamba mpenzi mtazamaji, hapo pia wali hana Benta ndiye ambaye alikuwa anazidi kuwekewa maneno kwamba yeye ndiye ambaye anajiforce kwake Baba Talisha, na yeye ndiye ambaye anaonekana kwamba wanapendana na Baba T. Lakini Baba T akaweza kuja pale kwa public akaambia wa Kenya kwamba yeye hamdate Hana Benta. Na kwa upande mwingine, Hana Benta kwenye interview moja maarufu iliyofanywa na Obina TV alielezea kwamba pia yeye hamdate Baba T. Tukaona kwamba Wakenya angalau wakatulia, lakini sasa Wakenya bado wameweza kuingilia kwa hii ya Baba T pamoja na Ann, ambayo wanasema kwamba wawili hawa na date na basi lazima iwe hivyo hivyo. Acha tuzidi kungoja vile mtandao unazidi kusema mambo mengi, na tuliweza kuona pia Baba T mwenyewe aliweza kukataa indirectly akisema kwamba yeye hamdate Ann Mwangangi, akisema kwamba they are just friends. Watu waache kuzidi kuzungumza maneno mengi kwenye mitandao, maana hao tu ni marafiki na hakuna kitu kingine ambacho kinazidi kuendelea. Je, mpenzi mtazamaji unayetazama ndani ya NKC Media, unadhani kwamba ni ukweli huyu Baba T anatuambia kwamba hamdate Ann Mwangangi? Toa maoni yako mpenzi mtazamaji, na usisahau kuzidi kubonyeza alama ya subscribe ndani ya channel hii, ndipo usiweze kupitwa na video zingine moro kabisa.